asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu karibu katika aashid ukileta Ingute alhamdulillah ni ijumaa nyingine ambayo tunapatana katika kipindi hiki ili tuweze kukumbushana mema maavu, na tukatazane mavu na alhalanafurahi sana kwa sababu ni siku ya Ijumaa ni moja ya sikukuu katika dini ya uislamu uh, leo uhtiftma hata kuwa nasi kwa sababu ya dharura zisizoweza kuepukika lakini inshallah wiki ijayo tutakuwa naye ili tuweze kuendelea na kipindi chetu cha ashdas na umepata fursa ya kuungana nasi hivi sasa ningependa tuingie katika uh, sehemu ya hijaz ya wiki ambayo tutakuwa tuzungumzia masala ambayo yametokea katika ulimwengu wa kiislamu na kwanza kabisa ningependa kuharifu kuwa uh, shekh sudeis amekamilisha kurekodi quran na shekh Dr. Duk abdurrahman sudeis ambaye ni mmoja wa waumini wa msikiti mtukufu wa Makkah na pia ni mkuu uh, wa kitengo cha kinachosimamia msikiti miwili mitukufu amekamilisha kurekodi kisomo cha quran na muda mfupi ujao inshallah itaweza kutangazwa kupitia runinga redio na mitandao pia ya kijamii na pia katika tuvuti na shekh sudais ni katika wasomaji wa qurani ambao usomaji wake unawavutia zaidi ya watu wengi sana ulimwenguni kwa hivyo kukamilika kwa kurekodiwa kwa usomaji wake huo kutawarahisishia watu wengi sana kufaidika na usomaji wa qurani inshaallah itakuwa vyema sana uh, iwapo tutaweza kufuatilia katika kusoma qurani na kusikiza uh, na kusikiza kisomo chake uh, sheikh abdurrahman asudais naam na pia tukiangalia katika matukio ambayo yametokea hapa nchini uh, <coughs> naam tukiangalia katika matukio ambayo yanatokea hapa nchini ni kuwa msikiti mkuu hapa nchini kenya msikiti wa jamia umeweza kutoa usaidizi wa chakula katika sehemu ambazo zimepigwa na ukali wa kiangazi uh, sehemu ya marsabit wananchi kule wameweza kupata usaidizi wa chakula wiki iliyopita kutoka kwa wakazi wa mji wa nairobi kutukia, kupitia msikiti wa jamia na wameweza kuwasaidia kwa, uh, kwa kupitia uh, hela ambazo zimetolewa kupitia uh, benki kuu ya kcb Sahel Bank na pia uh, takriban familia alfu moja wameweza kusaidika katika maeneo ya Laisamis, saku na pia nor kaskazini na pia beneficiaries ambao wameweza kusaidika sana ni kupitia uh, direct Uh, aid kenya ambayo ilikuwa inafahamika kama african muslim agency tukiangalia katika sehemu nyingine pia kuna ombi ambalo limetolewa na viongozi katika eneo la tanariva ambalo linawahimiza watu kuacha kuwabagua watu kutoka kaunti ya tanariva na viongozi hawa wameomba sana kuwa serikali iweze kuacha kuwabagua wananchi wa kaunti ya tanariva katika uh, utekelezaji wa miradi ya kitaifa na hili ni mwito uh, huu ni mwito ambayo umetolewa na kupitia katika uzinduzi wa national irrigation services strategy ambayo inapaniwa sana kuzidisha uh, unyunyizaji wa maji katika kaunti hiyo na pia uzinduzi huu ulifanywa na cs alis wahome wiki iliyopita ambao waliweza kulalamika kuwa hawakuweza kuhusishwa wananchi wa kaunti ya tanariva katika upangaji huu na uzinduzi huu naam uh, kuna mengi mengine ambayo yametokea na Uh, inshallah tutakuwa tunakuharifu kupitia mtandao wetu wa facebook mtandao wetu wa kijamii ambao ni a anashid 54 tukiweza kukuelimisha kuhusiana na matukio mengine mengi sana ambayo yanakuhusu kama mkenya na pia kama muislamu inshallah ili uweze kunufaika kwa hivyo waweza kutufata katika ukurasa wetu huo na alhamdulilah leo tutakuwa tunajadili mada ambayo mimi pamoja na uhti fatma yaqub wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia ambayo ni fatwa na umuhimu wa fatwa nchini kenya biidhnllahi taala pia ningependa kukumbusha kuwa uh, wiki mbili zilizopita ilikuwa tarehe 2 2 mwezi jana ambapo kulikuwa na uzinduzi wa kenya fatwa Council ambao ulifanyika katika msikiti wa al huda na pia ndio makao ya hapa jijini nairobi ya baraza la fatwa nchini ambalo linasimamiwa na shekh uh, mubarak awais hapa jijini nairobi na kulikuwa na mufti uh, na wageni kadhaa kutoka nchi tofauti tofauti katika afrika mashariki kama vile mufti mwinyi baba kutoka sehemu ya pwani na pia ft kutoka, uh, kutoka katika kisiwa cha zanzibari aliweza kuhudhuria kwa hivyo leo hii tuna mgeni ambaye ataweza kutuelimisha sana kuhusiana na umuhimu wa baraza la fatwa nchini kenya na jinsi uh, baraza hili linaendesha shughuli zake hapa nchini na ni mgeni ambaye ana tajriba katika uandishi wa habari utangazaji na pia ni shehe na pia mgeni huyu si mgeni kwangu nadhani kama pia umewahi kumsikia pia si mgeni kwako uh, pia ni executive member ama uh, mwanashirika mkuu katika baraza hili la fatwa nchini kenya anafahamika kama Sheikh nur said shekh salamu alaikum Salam wa <laughs> naam karibu sana katika kipindi umenipamba sana mpaka bana nimeona kidogo karibu hata usimame <laughs> <laughs> ama karibu wewe. Naam, alhamdulillah. nawewenaona vijana chipukizi mm. wanainukia na kufanya kazi ya kuwaelimisha watu najua kazi ya wanahabari ni, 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 ni jihadi unapigana kwa ajili ya mungu maana Kwele. watu lazima wajue nini inaendelea na chipukizi kama nyinyi angalau mnatupatia mm. motisha kwamba tutakapoondoka basi nyinyi mtakuwepo bado mko pale nashukuru sana kwa fursa hii kufika hapa najua nakalia

mimi naitwa nur said ni mwanahabari mm -hmm. na pia ni imamu uh, natoa khutba katika misikiti tofauti tofauti hapa jijini nairobi na nje ya nairobi mbasa. na nashukuru kwa kufika hapa ili kuweza kuzungumzia masala ya fatwa mm -hmm. mwanzo kabisa fatwa fatwa inatokana wingi wake ni fatawa Naamu. fatawa ni kauli za wanazuoni mm -hmm. wanapozungumzia jambo fulani ama wanapotoa eh, it's a legal ishu ambayo wanatoa kuhusiana na jambo fulani no. mfano wewe ndugu yangu no. umevaa troza sasa mtu anauliza inafaa nivae troza ama ni vae kazu unaona sasa mimi na wewe hatuwezi tukaamua mm -hmm. lazima tuende kwa mwanachuoni fatwa ndugu no. yangu uh, abdurazak no. sawa mm -hmm haitolewi na mtu yoyote fatwa inatolewa na msomi ambaye amesoma mpaka kiwango fulani cha masomo uhum. na anauelewa wa jambo ndipo anaruhusiwa kuweza kutoa fatwa mara nyingi utapata watu hujiamulia tu wakasema kwamba ah, wajua eh, nini na nini kwa sababu amekwenda katika mtandao katika uhum. google ameona mambo yanavyozungumza pale kwa hivyo yeye anajichukua kwamba ashakuwa mufti uhum. anaweza kutoa fatwa sivyo fatwa ni kauli ya ulamaa ambaye ana kiwango fulani cha elimu mm -hmm. na amekubaliwa katika, katika katika ile mujtama do anaweza akatoa maamuzi ambayo no. inakuja kujulikana kama fatua na, Sheikh ukiangalia katika usuli lfiqhi mm -hmm. ama machimbuko ya fiqhi mm -hmm. kuna vile fiqhi inavyotokana na qurani mm -hmm. na kuna mizani ambayo ina, ina, ina inapitia ina, ina kabla haijakubalika jambo uh, ambalo linahitajika katika kisheria sio mm, mm. sasa fatwa machimbuko yake ni gani haswa fatwa chimbuko lake mwanzo ni fiqh kama ulivyotaja na, na fiqh ni sheria masomo ya sheria ya uislamu na. na sisi waislamu tumetegemea madhhabi manne la uislamu ni haya madhhabi manne kuna uh, uh, madhhab ya imamu ahmad bin hambal kuna madhhab ya imamu shafii kuna ma, ma, madhhab ya imam uh, malik na. bin anas na, na kuna madhhab ya imamu ladham abu hanifa na. hawa ni maimamu ambao wamekubalika kwa ilmu yao ambao wameisoma wanakubalika kwamba chochote ambacho wamekisomesha mm -hmm. ndio sisi tunafata unapata yeah. tuna madhhabu tofauti tofauti ukiangalia sisi hapa afrika mashariki mm -hmm. sisi tuafata madhhabu ya imam, imam shafi. shafi imam Shafi alikuwa ni mwanafunzi wa imam, uh, imam, imam malik mm -hmm. unaona kwa hivyo yeah. mara nyingi fiqhi ambayo inakubalika eh, ni chochote kile ambacho hakiendi kinyume mm -hmm. na mafunzo ya mwenyezi mungu subhanahu okay. wataala hata hawa maimamu wanne yeah katika mwisho wa maneno yao mara nyingi husema kwamba mm -hmm. na ikiwa no. kuna jambo lolote ambalo tutakuwa tumekosea basi mrudi kwa nini mrudi kwa, kwa quran na quran hadithi, na hadithi. No. kwa quran na sunna no. kwa hivyo sisi uislamu sheria inayoongoza dini yetu ni qurani no. ambayo hiyo ndiyo the biggest source, ama the major source of islamic sharia no. kisha kuna hadithi za bwana mtume alaihi wasallam ala na sunna zake no. kisha kuna ijma mm -hmm. kauli ya maulama wanapokubaliana kisha kuna qias qiyas mm -hmm. ni mfano tunajaribu tuna, tuna, tuna kufananisha vitu fulani uh -huh. hii na hii inafanana inafanana mm -hmm. yaifanani tunatoa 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 mm -hmm. ndo qiasi tunabaki na kauli ambayo itakubalika kwa hivyo chimbuko mm -hmm. la fatwa katika uislamu ni quran na sunna uh -huh. na ijma na qiasi ya maulamash uh, ningependa sasa tuzungumzie kenya Council na, na ningependa tuanzie kwanza na jinsi lilivyokuja kuafikiwa kwa baraza hili ni muhimu nchini na. lilianza vipi hili la Kenya Kenya Sahihi. swali nzuri sana wacha nianze na kuuliza swali moja na. wewe ulipokuwa pengine mm -hmm. uh, sijui nyumbani ni wapi mm -hmm. lakini tuseme nyumbani kwenyu ni for example na. kuna jambo limetokea jambo ambalo linahitaji ufafanuzi wa kisheria ya uislam mm -hmm. unakwenda wapi mara nyingi watu huenda kwa ustadh eh. ama wanamtafuta imam mm. Ama sheikh, ama ama wa mfahamu, ama wazen, ama. sasa jambo hili ndio china mm -hmm. la kenya fatwa Council kuanzishwa vipi kila mtu alikuwa ana ile kutoa fatwa fatwa zinarushwa rushwa tu namna inavyo mtu anavyojihisi kwamba anaweza rusha mm -hmm. mimi naweza kwenda katika google leo nika google nikapata fatwa ya ibni taimia fatua ibni uthaimin na nani fatua zao Naam. ambazo walizitoa kulingana na kwao nyumbani na wakati wao, na wao. Mm -hmm. ushaona mfano mfano mdogo tu simu hizi za mkono Ehe utapata walipokuwa wanatoa fatwa wale waliotutangulia hazikuwepo na. lakini sasa zimekuja utatoa fatwa gani mm -hmm. so fat, hii kauli ama sababu ya kuweza kuja na darul ifta kinyi ama uh, baraza hili mm -hmm. ilikuwa ni kwa sababu watu waweze kupata muongozo hmm. katika maswali ambayo inawasumbua katika dini leo tuko katika mbiashara leo tuko katika michezo Naam. tuko katika wanahabari kama hivi Naam. tuko katika hizi e, e, fund ambazo zimetolewa Naam. kuna hizi pesa za mkopo kuna nini Naam. je uislamu unasema nini kuhusiana na masala haya kenya Naam. sio katika sehemu nyingine kwa hivyo fatwa hapa ndugu yangu abdurazak Naam. ni kama dawa mm -hmm. Shona, mm -hmm. mtu mgonjwa anahitaji dawa mm -hmm. na si yote, dawa yoyote ambayo itatibu ugonjwa kuna dawa mwafaka mm -hmm. ambayo inatakikana huyo apate eh, kutibiwahuyo apate mm -hmm. kutibiwa sukari huyo apate hii kwa hivyo kila dawa mm -hmm. iko na sababu yake mm -hmm. sasa hapa kenya tulionelea kwa sababu hakuna eh, bodi ambayo inashughulikia masala ya maswali waislamu wako nayo mm -hmm. lazima tuje na council ambaye itakapotokea maswali na. financials kunayo sehemu ambayo utaenda mm -hmm. e, jamii marriage and uh, uh, mirath and such things mm -hmm. kuna pahali ambapo utakwenda kwa hivyo ili, ilikuwa necessitated mm -hmm. na ile vacuum mm -hmm. ambayo ilikuwepo katika nchi yetu ya kenya kwa miaka mingi tu na hatusemi kwamba hakukuwepo na mashekhe wakati wakati uliopita walikuwepo lakini pengine hawakuwa na ile structure Naam. ya kuweza kutoa hizi fatwa namna inavyotakana pengine walikuwa msikitini utakwenda wakupe fatwa lakini kuna wale ambao hawapo msikitini ndio ikabidi kuwe na bodi ambayo ni recognized Naam. ambayo utakwenda na uta, utatibiwasheh Naam. Naam. Naam, uh, ukiangalia nchini kenya baraza la fatwa la nchi ya kenya Naam. sio the only ama the first islamic organization ambayo iko katika nchi ya kenya no. kuna mashirika mengine kama kamasup mm. kuna cipk kuna muslim for human rights mm. na zingine zingine pia mm. Kulik, uh, pia kuna africa muslim association ambayo imebadilisha jina lao mm -hmm. na, sasa shekh uh, kenya Fatwa council inaendesha shughuli zake vipi hapa nchini naam no. uh, umetaja mashirika ambayo ni ya kiislamu yeah. lakini ukiangalia yale mashirika muundo wao mm -hmm. ni katika kudili na masala tofauti tofauti yeah. kenya Muslim human rights aw anadili na masala ya human rights mm -hmm. kiangalia cipk hawa ni masala ya maimamu yeah. supkemndo baraza kuu la waislamu na alhamdulillah mm -hmm. Eh, sisi katika kenya fatwa cancil tumekubalika na baraza kuu la waislamu mm -hmm. director general wao shekh abdulatif mm -hmm. eh, aliweza kuwepo pale mm -hmm. shaban katika, katika uzinduzi na akazungumza mm -hmm. mm -hmm. na akasema kwamba eh, subkemina inawakubali mm -hmm. kenya fatw mm -hmm. vile vile kuna shirika kama vile namlef ambapo mm -hmm. uh, political matters wao ndo wanasimamia mm -hmm. na pia hujataja unaitwaje uh, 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 muslim scholars ya, ya, ya jamia malislulama mm -hmm. uh, mm -hmm. pia no. iko pale no. e, na utapata kidogo ilikuwa ime haijafanya kazi namna inavyotakana na kwa, kwa muda mrefu hujawasikia malislulama no. katika mambo mengi kwa hivyo ilibidi mm -hmm. kenya fatwa council na kabla kenya fatwa Council haijakuwa constituted mm -hmm. tulitembelea Eh, kila shirika Namu. na tukaweza kuwaelezea Namu. na tukaweza kuwaalika kuwaambia kwamba jamaa sisi tumebuni hili Namu. na hili ni kwa faida ya wa waislamu na ambaye amechaguliwa kuwa ndio uh, kiongozi kinara ama mwenyekiti na hapa nataka uh, ndugu yangu uweze iweze kujulikana na kuonekana wazi kwamba Namu. chairman wa kenya kenyafawunl asayid ahmad ahmad badawi jamalulail ambaye twamwita mwenye baba sio mufti mkuu wa kenya na. hapana ni makosa hii inafanywa yeye ni mwenyekiti mwenye wa baraza la fatwa ya kenya bimaana yeye ndo anatuongoza e, hawa mashehe ambao watadili na hii watadil na hii watakuwa wanafanya hivi lakini yule aliyokuwa pale juu nani ni Ahmad, Ahmad badawi sio mufti mkuu kama watu wanavyosema yeye sasa ishabuniwa mufti Naam. mufti kuna mufti mwingine sijui na nini na nini mm -hmm. inakuwa ni tofauti mm -hmm. ukaniuliza council ina council kwanza ni shirika ambalo lipo kenya mzima mm -hmm. kabla ya kubuniwa kenya Fatwa council walitembelewa mashehe ambayo wapo katika kanda nzima hii ya nchi yetu ya kenya mm -hmm. na ndipo ukiona mwenyekiti wa kenya fatwa fatwal no. ni ahmad ahmad badawi no. ambaye yuko uh, malindi no. na lamu mara nyingi no. naibu wake ni aliyekuwa kadhi mkuu wa kenya no. Sheikh hamad uh, qasim almazrui no. ukiangalia yule ambaye yuko chini yake ni sharif abdillah no. sharif abdullah ni imamu wa msikiti wa, wa kumi na mbili kulel no. inaitwa masjid sahaba no. kuna shekh abdurahman Iskandari ambaye yuko katika moon katikaey no. na pia yuko Uh, board ya secretary general tunaye mzee wetu kutoka kakamega mm -hmm. shekh uh, abubakar shekh ibrahim sadallah no. mara nyingi miu monfus no. ibrahim na abubakar no. ni mandugu no. shekh ibrahim saadallah imamu aliyekuwa imamu wa msikiti ya jami ya uh, kakamega no. yeye pia ndo katika organizing, uh, secretary no. tunaye shekh faisal alamudi no. kutoka malindi no. ambaye assistant organizing secretary tunaye haji ayub ambaye ni mhindi haji ayub no. na yeye atakuwa ndio uh, ni treachera tuko na ahmad bajabir no, kijulikana okay. kama shekh wetu shabi yyesi no. usema ni kutoka kitui e, kituiba mm -hmm. ndo atakuwa ni assistant wake kisha mm -hmm. tuna women representative kwa sababu katika masala ya fatwa no. mara nyingi utapata kinamama ndo wana mambo mengi well, yao like e, mi, katika hedhi yangu nafanyaje mm -hmm. nikomja mzito mwezi wa ramadhani nafanyaje e, je ninapopika mwezi wa ramadhani nimefunga nitaonja mm -hmm. unaona mambo okay. kama hayo so yeah. kuna women representative ambaye ni maalima nafisa mm -hmm. e, alafu pia kuna doktor hasan kinywa no. nafkiri unamjua hasan kinywa ndo director general katika uh, kenya fatwa counsil no. mimi ni one of the executive members shekh abud mombasa mm -hmm. uh, dr mbarak wais mm -hmm. uh, ni katika executive uh, members wa kenya fatwa counil no. kisha uh, uh, katika ile uh, mgawanyiko wa zile sehemu ambazo kenya zimeshikilia si kwamba ni kila kitu kuna lujna ama tuseme mgawanyiko saba ambayo watakuwa mashehe wanaweza ku act on any question ambayo itakuja kupitia pale nitakutajia pia baadaye nimezungumza <tipa> <mbunda> kwa sababu mara nyingi sana watu wakitaka kupata mwongozo Uh, wale ambao wako na bidii katika dini mm -hmm. wataingia katika google ama mtafute ustadh mm -hmm. mtafute imam ama mtafte sheh mm -hmm. katika kijiji chake mm -hmm. na ukiangalia watu wengi sana uh, wameweza kuenda mbali sana na uislamu kwa na. sababu hapaja hapa kuwepo na mwafaka wa jinsi watu wanavyoweza kupata elimu mm -hmm. baada ya madrasa yule ambaye ana bidii sana ataenda thanawi uh, kisha atafute jamia. jamia kama mm -hmm. vile uh, university ama jamia zingine za kiislamu mm. ambazo bado pia mtu anahitaji kuwa na bidii katika kuzipata Kambis. kwa hivyo the more information ambayo inapatikana the better. The better kwa mwananchi mm -hmm. sasa hekh uh, ningependa unitajie kwa sababu umetaja masala ya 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 mirathi masala ya familia na pia masala ya ya pesa ndio ya kiuchumi sio sasa Sheikh ningependa uniambie ama utueleze haya mambo ambayo yanatolewa fatwa na kenya fatwa Council mtu akitaka kufahamu uh, jinsi anavyofaa kufanya kulingana na uislamu atapata hii hitpt uh, kwanza kabisa ofisi zetu tunazo Physical offices mm -hmm. uh, kunayo ofisi pale masjid al -Huda South B na. Uh, ndo makao makuu ya fatwa council mm -hmm. uh, hapa jijini nairobi no. kisha kuna pia ofisi katika masjid konzi mm -hmm. kule mombasa mm -hmm. wale ambao wapo mombasa na wanataka kupata more information about fatwa council watafika pale masjid konzi uh, wapo wale ambao utawauliza tu afisi za fatwanl ziko wapi na watakuonesha yeah. na pia uh, kitui mm -hmm. katika masjid nur pale kitui no. uh, ukifika pale utamuuliza shekh muhamad khatab mm -hmm. na ataweza kukusaidia kwa sababu uh, tumeweka pia nambari ya simu no. tumeweka nambari ya simu nthat ikiwa kitu ni emergency mm -hmm. na unataka ufafanuzi utapiga simu mm -hmm. na nambari ni 0702 mm -hmm. 342313 nimeenda haraka 0702 342313. You're a <laughs> <laughs> itabidi tuseme kiswahili pia 72342313 hizo no. tatu, tatu. No. No. ni namba za fatwa cnl mm -hmm. unapopiga simu no. uh, kama utakuwa na maswali utauliza mm -hmm. kama pengine utataka appointment utabook kisha mm -hmm. uende utawapata wale mashekhe na waweze no. kukusaidia kabla hatujaendelea katika mipango kama hiyo mm. -hmm. ningependa kwanza kumkumbusha mtazamaji kuwa anaweza kutupata katika ukurasa wetu wa facebook ambao ni anashid y254 uh, amb nambari ambayo amepeana shekh uh, jinsi kupata usaidizi kutoka kwa kenya fatwa council inshallah tutaweka pale na pia infomation zaidi kuhusiana na vile unavyoweza kuwafikia ili upate ufafanuzi wa, wa fatwa inshallah tutaweka pale kwa sababu pia mwezi wa ramadhani unakaribia unafika, unafika kabisa inshallah ni uh, tuko katika mwezi wa Raji

kuna website ambayo tutailaunch pia ambapo fatua zozote ambazo hawa mashekh watakuwa wanazitoa tutakuwa tunazirusha pale kisha pia tuta fom uh, bado haijafomiwa uh -huh. kuna hao mashekh ambao wanaketi katika hizi kamati tofauti tofauti na. watakuwa wanafanya mkutano kisha kila mtu atapewa mandate yake uh, facebook page tutakuwa na twitter tutakuwa na instagram yani, uh -huh. yani Mambo, mambo mambo digital Inshallah e, ye, si kwamba kwa kwa... ile kitambo no. kwamba lazima ukuje msikitini ndo unipate yeah. a, a, uko safari yako unaweza kuingia katika website mm -hmm. uh, nina ninasafiri kwenda pale flani hii swalatulmusafir nafaa no. kuiswali kuanzia kilomita ngapi unaingia katika website mm -hmm. unapata ile fatwa iko pale na mm -hmm. sheikh uh, process ya kubuka appointment uh, watu wengi sana wangependa kujua e, najua hiyo najua Itukuwa... na pia na, kuna marupurupu yoyote ambayo yanatozwa kwa mtu ambaye ana hapana mtazamaji hiyo naliweka wazi mm -hmm. kenya Fatwa Council ni wafanyikazi ambao wanafanya kazi kwa ajili ya mwenyezi mwenyezimungu mm -hmm. wanafanya kazi kwa ajili ya mwenyezi mungu ikiwa kuna matatizo yoyote uko nayo utatuona mm -hmm. na tutakusaidia bila kukudai chochote e, kwa sababu shekh kuna watu hapa nje wako na khairat zao wanataka kupata thawabu zao na. pengine wewe unamlipisha mtu hana uwezo hana nini na nini ah, hmm. sisi Kenya fatwa council ni free of charge hmm. kwa sababu fatwa ni kitu ambacho tunakisomea na, e, na pia Uh, sun karibuni baada ya kila kitu kitakuwa kimewekwa sawa mm -hmm. kutasafirishwa watu kumi mm -hmm. kutasafirishwa watu kumi kutoka katika fatua council waende misri no. waweze kufunzwa mengi kuhusiana na masala ya kutoa fatua mm -hmm. kwa sababu katika hizi nchi zetu za afrika mashariki no. mbali na tanzania mm -hmm. na Zanzibar pengine mm -hmm. kuna nchi zingine ambazo hazijabobea katika uh, fatua council na, na hili uh, wazo lilipobuniwa tayari said ahmad ahmad baadaye walikuwa washatembea katika nchi tofauti tofauti mm -hmm. amekwenda katika nchi ya masri amekwenda katika nchi ya aljazair magharibi na no. kwengineko jazair no. ni algeria mm -hmm. magharibi ni moroco no. na wakapata zile e, kushajiishwa kwamba no. lazima mwezi kuwa na kenya kenyafnil no. na pia nchi za saudi arabia na pia kabla ya launch walitembea katika zile mabalozi tofauti tofauti no. kuwajulisha kuhusiana nmasala kama haya ikubaliwe mm -hmm. uh, ni uhusiano baina ya kenya fatwa council na taasisi zingine mm -hmm. za kiislamu uko vipi ama kenya Fatwa Council inaendesha shughuli zake kwa kuamiliana vipi na uh, Other Islamic kama tulivyoanza kuzungumza mwanzo mwanzo mm -hmm. uhusiano ni mzuri mm -hmm. uh, na wajua pia mambo kama haya yanapoanzishwa ndugu yangu you me witness mm -hmm. that huwa haikosi pingamizi Kwele. kuna wale ambao lazima tu mm -hmm. watasema hapana nyinyi mmekuja kuchukua spesi yetu na nini mambo ya kadhi mmechukua nyinyi na mambo kama hayo mm -hmm. lakini sisi Uh, Kenya fatwa council hatuja fom unil hii kupigana na mtu yoyote wala hatuja fom hii kuweza kuipiga institution nyingine hii si institution ya kisiasa hii ni institution ambayo inazungumza masala ya dini fatwa Sheikh hakuna kitu nzito katika hii dunia kama fatwa na. ikiwa wewe utatoa fatwa rong waislamu wangapi utawapoteza kwa hivyo nafikiri hizi institution zingine zinatuspot mm -hmm. na wako na sisi katika jambo hili yeah. na wajue kabisa kwamba hili ni baraza ambalo limebuniwa kwa ajili ya fatwa kwa waislamu mm -hmm sio kwa ajili ya kupigana na mtu yoyote yeah. na pengine kabla ya kuendelea wacha nikueleze tu uh, zile baraza yeah. ambazo zipo pale katika fatwa council ndipo mtazamaji pia aweze kujua yeah. e, kuna baraza luji na saba mm -hmm. abdurazaq yeah. ambazo zimeweza kutengenezwa katika fatuwa canl mm -hmm. hizi ni wa amruhum shura bainahum mwenyezimungu ametuamrisha tuwe na na, na shura tuweze ku, ku, kushawiriana katika mambo so umeamka tu kufaidika sasa mm -hmm. kuna zile kamati kamati mm -hmm. ya kwanza ni kamati ya ibada mm -hmm. uislamu ni ibada na. ibada ni kinachomfurahisha mm -hmm. yake ni kinachomkasirisha kuna kamati ambayo itakuwa inazungumza masala ya tahara mm -hmm unapokwenda kuswali unafanya nini kuna swala mm -hmm. kuna zaka mm -hmm. kuna kufunga tunakaribia mwezi mtukufu wa ramadhani yeah. kuna hiyo kamati inazungumzia masala nzima kuhusiana na ibada yeah. kisha kamati ya pili inazungumzia annikah wa talaq mm -hmm. ya kifamilia mm -hmm. katika uislamu nikah ni hivi na hivi na hivi mm -hmm. inapotakikana talaka inafanywa hivi na hivi na hivi mm -hmm. kuna mtu anaweza kukuuliza mimi mume wangu amenipa talaka mara tatu mm -hmm. times kwa mara moja je hiyo itakuwa ni talaka tatu ama Naamu. ni moja peke yake ushaona Naamu. so wale watafafanua Naamu. kisha kuna masala ya pesa finance na ndo hasla fund unajua iko na mambo mengi katika uislamu kuna wale wanasema hivi kuna wanasema lakini tukipata sasa hawa council wataweza kutufafanulia zaidi na hapo hapo katika family affairs kuna pia e, masala yamezuka majuzi kuhusiana na eto e, katika uislamu ina uislamu inasemaje kuhusiana na, na, na swala hilo mm -hmm. kisha kuna women affairs mm -hmm. kuna masala ya kinamama mm -hmm. kama nilivyokwambia kinamama wana mambo yao wao utaka kuzungumza kivyao mm -hmm. pia kuna kinamama ambao watakuwa wanawasimamia kisha kuna masala ya, ya jamii sasa mfano juzi sweden kumechomwa qurani inasema nini kuhusiana na swala hilo mm -hmm. e, kuna masala ya extremism mm -hmm. e, kuna masala ya ya ya, ya trorism no. uislamu unasema nini kuhusiana na, na, na swala kama hilo ushaona mm -hmm. sasa hizi ni vitu ambazo social issues kuna kamati maalum itakayokuwa ina, inazungumzia kisha kuna mirahi mm -hmm. tunarithi vipi sisi mm -hmm. Wewe umesikia juzi kwamba Eh, mume na mke wakiachana uh -huh. mke bwana ana, anabeba zile zake alizotengeneza ndanazo ama aumie kama hana uh -huh. lakini katika uislamu ni tofauti uh -huh. katika uislamu ndugu yangu abdurazaq mke ana rethi uh -huh. mtoto wa kike ana rehi uh -huh. dada anarithi uh -huh. mama ana rethi Ushon. Uh -huh. uh -huh. sasa Kenya Fatua Council itakuwa inafafanua mambo kama hayo uh -huh. alafu mwisho kabisa ramadhani sina kuja kuna masala ya crescent uh -huh. kuna masala ya mwezi na watu wengi wakazungumza wakasema hi council bana imefomiwa ime, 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 ime tu kwa ajili ya kuangalia mwezi la mm -hmm. umezisikia hizo kamati ni sita Namu. ya saba ndio hii ya kuangalia mwezi moon sighting, tunafanya kazi na east african moon naafricanii mm -hmm. na vile vile na afisi za kadhi mm -hmm. tunafanya nao kazi mm -hmm. ikiwa sisi fatwa council watu watataka tuwape muongozo kuhusiana na kuangalia mwezi ama mwezi umeonekana ruling kuhusiana na mwezi ulionekana sisi tutawapa mm -hmm. kama alivyosema bwana mtume umetaja mambo mengi sana ambayo nilikuwa nataka kuuliza kwa mfano eh. kama pia uh, moon sighting hmm. na tukiangalia sana hapa nchini kenya hmm. wakati ambao kuna moon sighting ama wakati ramadhan inapotarajiwa kuanza hmm ama siku ya idulfitri inapotarajiwa Kufika. utaona wakati inatangazwa kuwa ramadhani ni siku fulani kuna watu ambao wanahalifu wana wanaanza ramadhani yao kabla ama baada Bada, na. na pia utapata wnaswali wengine idi kabla ama baada Bada, ya siku ililotangazwa mm. shekh mwafaka wako ni upi kwa sababu katika masala ya moon sighting kuna wengine ambao wanasema sisi tuwafuata mwezi wa saudia Saudio. ama pia kuna global moon sighting mm. shekh ningependa ufafanue kidogo um, si, mweledi sana katika masala hayo no. lakini mara nyingi mtu mimi akiniuliza hilo swali Aha. namrudisha kwa hadithi ya mtumemtume salsaa mm -hmm. anasema sumu liruyatihi Liru no. fungeni kwa kuuona mwezi mm -hmm. waaftiru liruyatihi no. mfungue kwa kuona mwezi mm -hmm. fa inhumma aleikum mm -hmm. fa akmlu iddata mm haah -hmm. na ikiwa mawingu itafunikiza kwa sababu ikiwa kuna mawingu mwezi hauonekani hivyo no. kamilisheni siku ngapi siku thelathine. Thelathine. na, na. ndo hata wale ambao sio waislamu mm -hmm. ningependa waweze kulijua hili mm -hmm. sisi tunafunga tukiona mwezi mm -hmm. na tunafungua tukiona mwezi lakini ikiwa mawingu imefunika mwezi haionekani mm -hmm. tunakamilisha siku thelathini mm -hmm. uh, abdurazaq tuna makosa sisi waislamu mara wa nyingi mm -hmm. sisi tunakuwa very active ramadhani inapokaribia tunataka kujua mwezi wetu wa kiislamu na tuna miezi leo tuko rajab mwezi e, mtukufu. Mm -hmm. uh, mtukufu rajab ni miongoni mwa miezi mtukufu rajab muharam ulada ulhia lakini rajabu nini hizo watu hawana haja nazo mm -hmm. awanaaja ramadhani tu ndio sasa kila mtu ni mufti eh, anataka eh, kutangazia bana sisi kwetu vanga tumeona sisi kwetu nyalugunga tumeona wapi tumeona wengine wanasema mwezi sini moja jamani mm -hmm. mtume So, so. aliposema mawingu ikifunikiza mm -hmm. kwani hakujua kuna dunia mzima mawingu itafunikiza nairobi lakini huko itaonekana uh -huh. alijua no. so ikiwa itafunikiza mawingu kamilisheni siku thelathini mm -hmm. siku ya pili yake na hakuna makosa katika wale ambao wanaanza mapema ama wanamaliza mapema Ma -pema. Ma -pema. hakuna na. makosa kwa sababu ilipatikaniwa pia mm -hmm. wakati wa mtume salallah so, al wasalam kuna wale ambao waliona mwezi jumaa wakaanza waka kufunga jumamosi kuna wale waliiona jumamosi wakaanza kufunga jumapili mm -hmm. ushaona mm -hmm. kwa hivyo ni mambo tu uliowataja kwamba kuna wale ambao ni wa mm -hmm. moon -sighting. mwezi mm -hmm. kionekana popote wao watafunga, watafunga na watafungua mm -hmm. na kuna wale ambao ni local mm -hmm. moon mm -hmm. sisi tunangoja mwezi wetu wote wako sawa hakuna yule ambaye ako na makosa mm -hmm. makosa unajua wannini mm -hmm tukanana kukufurishana we abdurazak wee umefata mwezi wa saudia utaingia motoni wewe na. wewe nur umefata mwezi wa kindu bei utaingia motoni we hizo ndo makosa na pia kuna wale ambao wanafanya maksudi ili kumhalifu kadhi na kumuudhi e. abdurazak kuna wale wanataka tu kukuudhi naam shekh ningependa tuingie katika sasa masala ya hadithi kuna hadith moja katika 4 nawawi hadithi ya sita mm. ambayo uh, anasema abdurahman uh, bin bin bin, Abdullah, uh, bin bashir mm. anasema kuwa mtume muhammad oh, sallallahu alaihi wasalam alisema kuwa had, uh, halali ni bayana mm. na haramu ni bayana mm. na baina ya halali na haramu kuna mambo ambayo na ikhtilaf. Yeah, yana ikhtilaf yeah. yana mushtabihat mm. yule ambaye ataepukana na uh, mushtabihat atakuwa ametenda kwa sababu ya dini yake na mola wake na yule ambaye ataingia katika mushtabihat ama masala ambayo yana confusion Shubuhata. atakuwa ame... filhal, naam ameingia katika haram shekh ningependa ufafanue hii hadithi mm -hmm kisha natufatiliza na mengine kutokana na hali za watu ambazo zipo mm. na fatwa ambazo wanapokea uh, kwa, kwa mashehe nitakupa mifano innal haram bayyin halal wazi na haamu koazwabnahuma mbiha baina yake kuna hizo uh, confusing things. kwa mfano mm -hmm. umealikwa ume, ume na ndugu yako ambaye si muislamu umepata kuna mnofu ya kuku pale mm -hmm. kwetu tunaita ingoho yeah. wenyewe inapendeza <laughs> e, sasa wewe unafikiria ile ama ni sile kwa sababu hujui nani amechinja no. hizo ndio zio mushtabihat uh -huh. na unaambiwa famanitaka shubuhati uh -huh. na yule ambaye atazi, ataziacha hizi shubuhati uh -huh fd waaa fi lharam ataziwacha faad waaa fi lhalal atakuwa mm -hmm. ameingia katika halal, halal. na mwenye kuzishikilia hizi umezishika utaki katika haram sasa tuangalie hizishubuhat mm -hmm. ndo tuziangalie ninini hii no. ndo jambo muhimu ambalo kama mwislamu unafaa kuziangalia shubuhat mm -hmm. ni hizo vitu ambazo zitakupelekea wewe kuingia katika haramu mm -hmm. ushanipata no ikiwa wewe utaziacha hizi vitu ambazo zitakupelekea wewe kuingia katika haramu utakuwa uko sawa mm -hmm. ikiwa utazishika hizi vitu ambazo zitakupelekea wewe kuingia katika haramu mm -hmm. basi utakuwa umefanya haramu haramusheh lakini hapo hauna uhakika kama, kama uh, yule kuku mm nauhakika amechinjwa vipi amechinjwa vipi amenyongwa amefanywa nini ama nini amevunjwa niniamevnjashing e, sasa <laughs> unafanyajeuna uhakika kabisa hujui sasa hapo ndo tunarudi kwa kenya wa kansu tunawauliza mm -hmm. ikiwa nitakwenda nipate nitafanyaje yeah. kuna wengine watakwambia kula kulaba mm -hmm. waisema bismillah kula Masababi, kwa sababu imechinjwa kwa ajili ya kula mm -hmm na wengine watakwambia lusileb la, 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 usile, kwa sababu haijachinjwa na bismillah mm -hmm. ushaona mm -hmm. sasa hawa kenya hawawakenya watakuja kufafanua mm -hmm. na watoe kauli ambayo sasa ita, itakuwa ni kauli inachukuliwa na kila mtushekh mm -hmm. eh. uh, wiki iliyopita nikiwa pamoja na oti fatma kuna masala kadhaa ka, ka ambayo tulizungumzia naam. kama hali za watu zilivyo jinsi uchumi ulivyo na watu wengine wengi sana wanakosa Wana jambo moja likachipuka katika mazungumzo yetu kwa mfano mm -hmm. awe mja katika mujtama hana kazi mm -hmm. lakini ana elimu ambayo amesoma ya kidunia inayoweza kumpatia kazi mm -hmm. kisha kukatokea advert ya job openings katika sehemu kama vile uh, kiwanda cha kutengezea pombe Mm -hmm. lakini yeye kazi ambayo anaenda kutafuta pale si kutengeza pombe ni kazi gani kazi anaenda fanya pale ni tuseme kwa mfano yuko katika ofisi ya procurement mm -hmm. na na mm -hmm. yule mtu anafaa kuachana ile kazi ama anafaa katikaaacana ile kazi kulingana na hali yake ya kimaisha iliokabla sija kujibu na. naomba nikupatie hadithi moja wakati wa bwana bwanamtume kuna bwana mdogo barobaro wewe. Mm -hmm. alikuja kwa mtume sallaakawambia y rasulllah mm -hmm. mimi nina moto sana Naam. nataka faiperusa nikafanye zina niperusa nikafanye zinaamtume akumkabili na vita na nini alimwambia songa karibu uh -huh. kasonga karibu akamwambia sawa kwenda kufanya zina lakini naomba nikupe scenario moja mm -hmm. je ikiwa wewe utamuona dada yako anaziniwa mm -hmm. utasikiaje haiwezekani yeah. na mama yako j <laughs> na shangazi yako amanani akasema basi mm -hmm. ikiwa weo utakasirika basi na wale ambao utataka kwenda kufanya nao zinaa pia watafaya nii watakasirika bwana ule mtume uh, akawambia sasa utaamua mwenyaka akasema mi siwezi kufanya mm -hmm. ushaona mm -hmm. alikuja kuomba rusa mm -hmm kta hadithi nyingine sasatakatika ajbu lakounnnenazungumziamyapombmyoyote ambaye anahusiana na pombe na. anapata aidha ni mwenye mm -hmm. anapeleka ni mwenye anafanya mm -hmm. katika ofisi kwa sababu senti zile atakazozipata ni za pombe. zimetokana na hiyo shughuli kwa hivyo ni awache <laughs> mm -hmm ndugu yangu nitakwambia mimi nimezaliwa mtaa moja eh, kisumu inaitwa kaloleni mm -hmm. tumekaa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika hizo pombe mm -hmm. 5sago mm -hmm. leo ukienda kuangalia hali zao mm -hmm. baada ya wao walishatupwa nje na wakaachana na hizo pombe utashangaa watoto wamepotoka wame mm -hmm. wamekuwa na maisha dhaifu taabani mali ambazo walipata zndo zinawazidi kuwapa tabu mm -hmm. kwa hivyo kitu chochote mwenyezimungu amekataza hata kama wewe hey, mimi nimesukumwa kwa ukuta kabisa no. usikubali usi, usi, usi mm -hmm. kwenda kufanya mm -hmm. heri ukabebe mzigo no. upate halali yako no. kuliko kwenda ya rahisi mwishowe wewe na familia yako yote mkafanya nini mkaingia katika katika uh, kuhasirika mm -hmm. mm. Na, uh, na katika ya fatwa, uh, watu wengi kuwa yule shekhe anafanya dini na ngumu eh, eh, ama yule shekhe ajui hali yangu ilivyo mm, mm, ama anasema yeye vile kwa sababu yeye ako sawa mm, yeye kwake ni rahisi kufata aa, kwa sababu yuko sawa akikataza usifanye ile kazi mm, yeye ana uwezo wa kujikimu maisha yake na ndio maana haoni kuwa yule anatatizika mm, shekh taswira hii ya watu kufanya dini ikawa ngumu maoni yako nip kuna tulizungumza hapa katika, katika zile kamati <laughs> no. kuna kamati ya kuzungumzia mm -hmm. kuna watu ambao wanakwenda extreme sana mm -hmm. katika masala ya dini no. na pia wale ambao wanakuwa sana katika mambo ya dini mm -hmm. sisi katika fatwa council tunataka tuwe ni mm -hmm. kati na kati no. kumwekea huyu bwana ajihisi kwamba niko sawa mm -hmm. na huyu ajihisi na ni katika kufu, kwa hadithi kwa aya za mwenyezimungu na hadithi za Quran, za bwana mtume sal llah so, alwa no. kwa sababu hakuna siku yoyote abdurazak ambayo kauli ya bwana mtume itazeeka no. ah, we hizo ni za kitambo mm -mm. hadithi za bwana mtume namna zilivyopokelewa 14500 years ago ndivyo ilivyo mpaka sasa no. na ndivyo inatumika mpaka sasa mm -hmm. ndo unapata mtu ukisikia anasema huyu ah, shekh bana anatukazia ana bwana anafanya dini nakuwa ngumu no. ni kwa sababu yeye amekataa kufata haki Aha. amezama katika ile maswia mpaka anaona kwamba ni leo wewe eh, abdurazak no. mimi nimetoka sehemu za nyanza kule mm -hmm. leo kuna wakati ambapo wewe ukienda nyanza no. umwambie mtu kitu atashtuka atakwambia ah, no. hivyo vile vileuwo inakuwa na imekuwa hi hivyo yeah. lakini kwa sababu ameishi katika sehemu ambaye anaona hii mambo haifanyiki yeah. anaona hey, hii ni mpya sana. sana kama ukiambia mtu ambaye pengine ni watu wanaopenda starehe ya miraha fo exampl ambie yeah. miraha ni haramu wambia nitolee kwa qurani nitole urania wapi no. ushaona nyi no. mnatufanyia dini nakuwa ngumu bwana nini sijui nini no. na kuhazi, amba, no. ni mambo ambayo imetajwa iko wazi kwamba haifai ni haramu no. kwa hivyo hawa ni wale watu ambao wameshika tashdid no. ya zile starehe zao no. na wanasahau amri ya mwenyezi mungu subhanahu wataala no. lakini fatwa za kiislamu hazizeeki no. fatwa za kiislamu zitabadilika tu kulingana na makani sehemu ambayo watu wako no we wajua kwamba kuna uh, sehemu ambazo ni za asia kule mm huwezi -hmm. ukaingia msikitini kichwa wazi mm -hmm. bila kofia mm -hmm. mwanaume mm huwezi -hmm. kuingia bila kofia mm -hmm. wanaweza hata kukukata kichwa uh -huh. wanasema nywele za mwanaume ni, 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 ni uchi anafaa lazima ndio kwa maana utaona sehemu zingine hata akiwa na kitambaa kidogo itabidi amefunga ndio aingie msikitini Shana. lakini hii ukiileta hapa nairobi no. watakwambia watakwambia watakuambiaashekh ah, ah, ningependa ufafanue hilo kwa sababu katika hadith uh, ya bwana mtume muhammad saaa yes. sallam uh, alisema kuwa aurati rajula mabayi yeah. na surati warukab yani uchi wa mwanaume ni kutokea katika kitovu mpaka Mbolo kwa minye. magoti mm. sio sasa Uh, na uchi wa mwanamke ni mwili wake wote sipokua uso na viganja sasa itakuwa vipi wale nadhani ni kama ni itikadi nakwambia no. sasa si itikadi no. tumetaja zile ar arbaa madhahib Aha. utapata hizi ni mafunzo ambao wanapata katika hizi katika hawa maimamu wao Aha. na wamezishikilia kwa nguvu kwamba lazima ufanye hivi lakini si mambo ya lazima no. si mambo ya kulazimishana mm -hmm. ni kama mfano kuswali tarawehe no. mwezi wa ramadhani Aha wajua mtume wasallam so, so. tarawe hakuiswali jamaa msikitini mm -hmm. aliswali mm -hmm. nyumbani None. lakini kuna watu watakwambia tarawe lazima uswali so ni, ni that understanding <much> na sasa hii understanding ndio inatuletea kenya kenyafwl <much> tufafanulie <much> hii understanding kulingana na maulamaa waliotangulia kulingana na hadithi za bwanamtume so, so. <muchan> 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 yeah. uh, yapo mambo mengi sana ambayo fatwa. Kabisa. Bengi, kuna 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 pia nyingine ambayo eh, inasumbua sana sehemu zetu mwislamu mm -hmm. mm -hmm. kuoana na, sokwa eh, sasa na. Hii pia nafikiri kenya mm -hmm. sababu katika uislamu tunaambiwa tunaruhusiwa kuwaoa ahkitab mm -hmm. wale waliopewa kitabu na. wale waliopewa kitabu ni mayahudi na manaswara manaswara ni wakristo mm -hmm. lakini sasa ukiangalia ufafanuzi wa wakristo wakati huo na, na wa tofauti Default. sasa tunatoa fatwa kulingana na sasa, hawa, sasa. Naamu. ushaona Naamu. so such things zinahitajia mm -hmm. kuweza kupata ufafanuzi zaidi zaidishekh kuna mipango yote ambayo kenya fatwa council imefanya ili kuweza kuwafikia uh, communities na kuwaarifu na kuwaelimisha kuhusiana na fatwa hmm. yaani kama kuna kunazo seminars hmm. ama hmm. Kuna mipango yote ambayo imewekwa na kenya Council? naam mipango zipo mm -hmm. ukiangalia uh, katika hizi kamati ambazo nimekutajia kila kamati ina sheikh takriban kumi mm -hmm. ambao watakuwa wana deal na hizo s hawa mashekh watakuwa wanaitwa mm -hmm. waweze kukaa katika kikao cha semina mm -hmm. kama unavyosema halafu baadaye watakuwa wanarudi katika maeneo yao mm -hmm. ili kuweza ku waelezea kuhusiana na kenya Fato Council kwa sababu hizi lujna ambazo zimewekwa zina mashekh mm -hmm. kutoka muranga mm -hmm. kutoka kisumu na. mimi niko wakisumu kutoka uh, kakamega kina na. shekh sadalla mm -hmm. kutoka busia kina uh, musa amiri musa na nani wako watu kutoka sehemu tofauti tofauti na hii fatwa inafanya kazi na makadhi mm -hmm. kwa hivyo kuna vitu vingine ambavyo hii fatwa itakuwa inafanya nini ina na afisi za kadhi ushona kwa hivyo ni watu kutoka kila sehemu kisha wakishakaa wakafundishwa wataambiwa bana rudini mwambie watu kuhusiana na kenya fatwa Council. kwa hivyo warudi katika miskiti katika, katika madarasa zao Na. katika zile mabaraza ambazo wanakuwa katika mimbar wakienda kutoa hutba eh, zao unaona ndo ili watu waweze kujua kwamba ukiwa una maswali yoyote inahitaji ufafanuzi Na. kuna kenya fnl ambao nilitarajia pia ningesikia ni, ni kuna sessions baina ya watu katika kenya fatwa Council, katika seminars ambapo wna wananchi sijui kama wananchisianafkiri kama hilo ni wazo ambalo wametupatia na mimi nitalifikisha kama executive kamaeb no. anajua shekh faisal al amudi na kina abdurrahman wanatutizama no. wataweza kuwa wamepata hiyo fikra mm -hmm. ili tuweze ku ni kama kuweka tu mashekhe wako hapa no. watu wako pale wanauliza maswali no. sio no. hiyo insha allah ni jambo ambalo si gumu mm -hmm tutaliweka katika consideration inshallah inshallah, inshallah. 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 itakuwa vyema sana ili wananchi pia waweze kufikiwa ana kwa ana waweze kufahamu na kuuliza maswali itakuwa vyema sana inshallah, inshallah. Sheikh shukran sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha nashid umekwisha muda umekwisha <laughs> kabisa hata imebaki dakika tatu na kuna makala ambayo anafaa kwenda hewani sasa hivi inshallah, inshallah. inshallah. kwa hivyo mtazamaji amekuwa Sheikh uh, Nur Said ambaye ni executive member katika Kenya Fatwa Council maelezo ambayo ameweza kuyatoa ni kuhusiana na umuhimu wa fatwa na mambo mengi kabisa mambo mengi ambayo yanahusiana na vile kenya fatwa Council inaendesha shughuli zake hapa nchini kenya basi mtazamaji ningependa kukuaga mpaka wiki ijayo lakini kabla sijaondoka ningependa kukupa hadithi ya leo ambayo uh, mtume muhammad alaihi wasalam aliwahi kutaja kuwa kutafuta elimu ni lazima kwa kila mwislamu na awe uh, ni mwanaume ama ni mwanamke ndivyo alivyosema mtume muhamad aa sallam na hadithi hii ilipokelewa na ibnu maja na pia imesahihishwa na shekh Al albani na pia iko katika sahihi ibdumaja naam mtazamaji pia ningependa kukupa makala spesheli kutoka kwa ukhti nazlin bint iman kabla hatuja kipindi hiki na katika studio ningependa kukuaga kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki wanasa picha wanasa sauti na pia mgeni wetu uh, shekh nur said nami mwenyewe pia inshallah tutarajia wiki ijayo tutakuwa na ukhti fatma yaqub mpaka wiki ijayo asalamualaikum warahmaullahi wabarakatu lakini ni kutokana kwa mtu au wa watu wenye sifa stahiki ambalo linabishana hukumu ya uislamu kuhusiana na jambo au kadhia fulani kutokana na dalili kutoka kwenye kitabu tukufu ya quran na sunna allah wa wataala aliwataka waja wake kufata mpango wa mwongozo wake na wakati wote huwa na mambo ya kuwatatiza katika kufuata mwongozo huo basi yeye kawaelezea haja hao kuwatafuta msaada wa kupata fatwa kutoka kwa wale wenye ilmu na ufahamu kutafuta na kutoa fatwa ni jambo ambalo limekuwa na litaendelea kuwa kipengele cha msingi cha mfumo wa jamii ya kiislamu na nikiambata muhimu cha upevu wa akili aidha pia siyo kila mtu hutoa fatwa ila bali ni wale waliobobea adini ya fatwa, laki dini ya kiislamu fatwa ni tawala la kidini la kiislamu maoni ya kitaalam juu ya swali ya sheria za kiislamu na fatwa hutolewa na mamlaka ya kidini ya kutambuliwa katika uislamu lakini kwa kuwa hakuna uhani watu ambao wanaweza kuhukumu hizo wanapaswa kuwa na ujuzi na msingi wa hukumu zao katika ujuzi na hikma wanahitaji kutoa ushuhuda kutoka kwa vyanzo vya kiislamu fatwa iliyotofautishwa na raiya kutoka raiya sio kutoa fatwa sio kila mtu huweza kutoa fatwa ni wasomi wenye ugwiji wa dini ya kiislamu hata hivyo amri ya fatwa si maalum kwa kila mtu kama fardhi kwengineko nchini kenya hafla ya kuzindua baraza la fatwa liliweza kuzinduliwa wiki hii baraza hilo litakuwa likishughulikia masuala ya fatwa nchini hili kongamano ili baraza ambao limeundwa kwa sababu ni jipya na ni la kihistoria kwa sababu mara ya kwanza limeanza kujitokeza hapa hapa kenya Kwa kenya toka mwanzo hakuna mtu anaitwa mufti lakini sasahivi mnyezungu amejalia kumekuwa na baraza hili la mambo ya fatwa kwa ajili ya kuondesha matatizo na mizozo ambayo yatatokea kwa Uislamu yataangaliwa na wanazuoni chini ya uongozi wa uh, said ahmad badawi jamalmnai aidha pia baraza ya fatwa nchini kenya litakuwa likisaidia ofisi za kadhi kunchini nchini kwa masuala ya fatwa na mwandamano wa mwezi baraza la fatwa nchini kenya litaweza kuwasaidia Waislamu kutokana na hukumu za fatwa ndani ya zamu hii tukizungumza fatwa maana yake ni maeneo yote maeneo yanayohusiana na uislamu wenyewe mambo ya kijamii mambo ya kielimu kila kitu kinaingia katika neno fatwa kwa hiyo kila jambo linalojitokeza hata kama ni jipya katika ulimwengu basi hii hi, li hi, hi, baraza litaangalia je inakwendaje jambo hili na uislamu unasemaje juu jambo hili linafaa jambo hili lipitishe na litolewe li, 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 ruhusa kwa uislamu ni kuangalia mambo namna hiyo lile ambalo liko linafaa na lile ambalo halifai Ita, hii itakuwa ni kulingana na kuzingatia kwa quran kama walivyosema baraza hiyo pia itakuwa inashughulikia maswala ya amani ataangazia sana ndiyo inye, kwa sababu ndio uislamu wenyewe uislamu bilai unakuwa hakuna kwa sababu hiyo ni agizo la wajibu kwa uislamu lazima wawe pamoja washikamane nawez Watu wengi waliweza kuhudhuria kuzinduliwa kwa baraza la fatwa nchini ikiwemo wanazuoni wa kiislamu mashehe na baadhi ya wanasiasa mbunge wa sunaistjunit Mohamed alikaribisha kuzinduliwa kwa baraza la fatwa nchini kiripotia ann nashid wit54 anaitwa naslin बेंची ईमान